ina fake pale waliua. Hii ni niti ya silansi. Kuna sikilizana. Tena na mipikia kisanti. Mwe wote mpachaka honorable igmo. Mavua mipike bini mikono mwe wote. Kamu aina wakati ya kampanya. Anio. Batutu. Ya ensemble. Mina kwa jwa kune dinamise parti politiki. Batutu ensemble mwe wote mikono yu mshu wote. Kuna sikilizana. Atuna wakati ya kampanya. Wakati ya kampanya tutakuwa na programu, ni programu yenu. Banani wasimaga nifanye parti politiki. Banani wasimaga nifanye parti politiki. Na mama na mabawa na walopangu, kama ni mwenu na mwishu mbele mikono shiku. Kwa sikilizana. Mama, I'm